Kila mtu ameenjoy, kila mtu ameenjoy na hii sikukuu. Hapa ni Mahmoud eh. Hapa ni Mahmoud. Kila mtu amesha enjoy na sikukuu kama unavyoona. Watu walikuwa na vibe jana, mafataki leo yaona. Mapikipiki wakikimbia. Wabaruti wa nini, yani kila mtu alikuwa na mzuka wake. Wengine mzuka wao walikuwa kwenye vurugu, walishagombana, wengine wanagombana bado, wengine wanaendelea kugombana. Kwa ni vibe tu usishangae. Unije sura huyo hapo tu. Hiyo ni vibe usishangae. Lakini wakati huo wananchi wanakuwa na vibe kwa ajili ya sikukuu, unakuwa na askari pia wana vibe. Unakuwa na askari pia wana vibe. Wana vibe. Bila watu naamini umakini unawasaidia. Umakini unawasaidia. Jipangizo. Wape watu kibao. Kwa hapa saizi tuna watu kibao. Anaweza kuonekana. Anaweza changia, oja akachangia, ambaye azichangia tunamaliza hivi. Yeah, niko na mkaja. Yeah, check it out. Niko na wana. Niko na wana. Alafu kuna dogo hapa na ana vibe, huyu anaitwa Joshua. Bombo bana, unamwona? Huyu ni babake. Huyu ni babake. Ni vibe la sikukuu. Watu wamesherekea. Tumemaliza hivyo show au sio? Shamalize. Shamalize hizi magari za moshoni. Shamalize. Shamaliza show, tuko mjini. Jini kati kama unavyoona palipo pendeza, shamla za kutosha. Watu wamepungua kutokana na kwamba kukua shamaliza. Ila tunaishia hapo. Hapa tuko town. Ni vibe. Watu wana vibe. Hapa ni town. Kama unavyoona mazingira hapa ni mjini. Arusha mjini, mitaa ya Mahmoud. Ila nadhani tunafikia mwisho. Ulichokiona asante, ambao hujaona pia asante.